wonderful forum that we are able to teach French in our school. Kuingenea kwa mtazamaji, mwenyekiti wa maslahi ya punda katika eneo la Moyale Hussein Osman amewaonya wenye punda dhidi ya kuwatumia wanyama hao kusafirisha dawa za kulevya. Akizungumza wakati wa kutolewa kwa chanjo kwa wanyama hao katika soko la mifugo la Moyale, Osman aliwataka wafugaji wa punda kuwashughulikia na pia kuwalinda pamoja na kuwapa matibabu. Kwa inafanya kazi overwork paka inapata jara. Saa ingine wanapatiwa, wanakorogewa bangi. Bangi hiyo sasa punda anakorogewa pamoja na chakula. Ikikula sasa inafanya kazi mingi sana. Ajijui inajua amepata hiyo drug. Hatukuna hatua tunachukua. Lakini hii bill tulisema ikipita tutakuwa na nguvu ya kuwashika hawa na kucharge hawa according to the court of law. Punda ni binadamu. Tena ajui lugha. Maji yake nakunywa, kuni yake nauza, alafu baadaye unafanyia overtime, hata sio mzuri. Hata kwangu ni mzuri, hata mimi mwenyewe kuna punda nne. Hiyo punda nne unaenda maji mara mbili. Bas, hawezi enda ngine. Baadaye naenda kukula chakula. Unapatia tu nyumbani hata maji. Kwa hivyo sasa, kama mimi naona sasa hii member wanasema hivi, bunda unapatia bangi na chakula, unafanyisha kazi ila overtime, hiyo si mzuri. That is a wrong perception, and as an organization we are working tirelessly in partnership with the Office of Veterinary Services to build the capacity of these donkey users so that they are able to appreciate the importance of the physical and psychological needs of these animals that they are working. Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Moyale inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri.